Shalom shalom. Bwana Yesu asifiwe. Mtumishi wa Mungu unayemsikiliza kwa wakati huu. Kwa majina ni mtumishi wa Mungu Yesu. Naye kuletea kipindi hiki cha kuna jipya chini ya jua, kuna wakati katika dunia yetu. Na leo ni siku nyingine nzuri tu ambayo Mungu ametupatia ili tuweze kuendelea na kipindi chetu. Kwa sababu hiyo acha tushukuru Mungu ili tuweze kuanza programu yetu. Ninakushukuru Bwana wangu Yesu Kristo na Mwokozi wangu. Nasema ni asante kwa jina lako. Roho Mtakatifu tawale kuanzia mwanzo hadi mwisho, kaweze kujitolea. Timiza makusudi yako katika maisha yetu. Uweza kufanya Yesu Kristo nilete mabadiliko katika jina lako. Napenda kusimama kinyume na pingamizi zote za maisha yako. Asifanikiwe makusudi yako wala mipango yako. Kristo ni Mungu. Ndio ndugu mtazamaji, kama unavyojua somo letu linaitwa hakuna jipya chini ya jua. Na andiko ambalo tunasimama nalo katika somo letu linatoka katika kitabu cha Mhubiri sura yake ya kwanza mstari wake wa 9 hadi wa 10, ambalo linasema bila hakuna jambo jipya chini ya jua. Yaliyokuwako ndio yatakayo, ndio yaliyoko, na yaliyoko ndio yatakayo kuwako tena baadaye. Kwa hiyo hakuna jipya ambalo mwanadamu anaweza kujivuna kwalo, kujisikia kusema kwamba ametenda. Imekwisha kuweko kabla ya zamani zetu sisi. Kwa hiyo haya yote tunayoyazungumzia ni kusudi la kutaka kumsaidia mtu mmoja apate kujua kwamba kile anachokipitia yeye sio wa kwanza kukipitia, na yale anayoyapanga yeye sio wa kwanza kuyapanga. Kuna watu walipanga wakafanikiwa, kuna watu walipanga hawakufanikiwa. Kwa sababu hiyo neno hili litakuwa linakusaidia kujua nini ambacho unaweza kufanya ili kufanikiwa na au kufaulu katika mambo yako, na nini ambacho haupaswi kufanya ili kuepukana na madhara kadha wa kadha katika maisha yako. Kwa hiyo siku ya leo tutazungumza kuhusu tamaa ya pesa na madhara yake katika maisha ya mwanadamu. Tamaa ya pesa na madhara yake katika maisha ya mwanadamu ndio somo letu la siku ya leo. Na tutaenda kusoma katika kitabu cha Timotheo wa kwanza sura yake ya 6 mstari wake wa 5 hadi ule wa 11. Nasoma katika jina la Yesu Kristo, lakini nitasoma katika tafsiri jipya ambayo inasema na kuzozana kusikokoma kati ya watu walioharibika akili zao, walioikosa kweli, na ambao udhani kwamba utaua ni njia ya kupata faida, lakini utaua ni kuridhika na faida kubwa. Lakini utaua na kuridhika ni faida kubwa. Kwa kuwa hatukuja humu duniani na kitu chochote, wala hatuwezi kutoka humu na kitu. Lakini kama tuna chakula na mavazi, tutaridhika navyo. Lakini wale watu wanaotamani kuwa na mali kwa haraka huanguka kwenye majaribu, na wamenaswa na tamaa nyingi za kipumbavu zenye kudhuru, zinazowazamisha watu katika uharibifu na maangamizi. Kwa maana kupenda fedha ndiyo shina moja la maovu ya kila namna. Baadhi ya watu wakitamani fedha wameiacha imani na kujichoma wenyewe kwa maumivu mengi. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapa unasikia maandiko yanasema ya kwamba shina la maovu yote ya kila aina ni kupenda fedha. Nataka uelewe, kwa sababu somo hili la tamaa litakuwa ni pana, wenda tukalizungumza kwa mambo mengi, lakini leo tutazungumza kuhusu tamaa ya fedha. Ndio maana nataka nikuwe specific kwa kile ambacho ninasema. Ninapozungumzia tamaa, sisemi tamaa ya mwili. Ninasema kwanza tamaa ya fedha kwa siku ya leo. Kipengele chetu kinazungumzia tamaa ya fedha, ambayo maandiko yanatuthibitishia kwamba tamaa ya fedha ndiyo chanzo cha maovu, ndiyo shina la maovu yote au la mabaya yote chini ya jua. Kwa hiyo mwanadamu asipoweza kujiepusha na tamaa ya fedha, mwanadamu asipoweza kudhibiti tamaa yake ya fedha, ni rahisi sana kuanguka katika majaribu.
Ili ni lazima tulielewe na tulishike hivyo, maana litatusaidia. Kwa hiyo mwanadamu kulingana na neno la Mungu anaposhindwa kuridhika, Biblia inasema hivi, utaua na kuridhika ni faida kubwa. Yaani faida kubwa katika uchaji wa Mungu au uhuru ipo pale ambapo mwanadamu anaweza kuishi maisha ya kuridhika. Ukiwa na mavazi unaridhika nayo, ukiwa na chakula unaridhika na kile, au kitu chochote ambacho unaweza ukawa nacho kwa wakati fulani, kwa kipindi fulani. Jifunze kuridhika kwanza na kile ulicho nacho. Maana Mungu ana asili moja ya kutupeleka hatua kwa hatua. Mungu hampi mwanadamu mali kwa mara moja tu hivyo tu. Mungu si kama shetani anayetupatia vitu kwa kusudi la kutuangamiza. Bwana hutupa vitu kwa kusudi la kutujenga, kwa kusudi la kutusaidia. Ndio maana huwa anatupatia vitu kulingana na uwezo wa kustahimili, uwezo wa kutawala tulio nao. Hiyo ni asili ya Mungu wa mbingu, yule ambaye ametuumba sisi wanadamu kwa mfano wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo unapokuwa na ile tabia ya kujizuia, kuridhika na vile ulivyo navyo kwanza, unamfanya hata Mungu awe na sababu ya kukuongezea mengine wakati anapoona jinsi unavyoridhika na vile vidogo ambavyo ameviweka katika mikono yako. Maana andiko tena linasema ya kwamba aliye mwaminifu katika lililo dogo huwa mwaminifu kwa lililo kubwa pia, na aliye mzalimu wa lililo dogo huwa mzalimu hata kwa lililo kubwa. Kwa hiyo kuna watu ambao wameshindwa kuwa waaminifu kwa madogo, inasababisha hata Mungu asiwapatie. Maana Mungu akishaona umeshindwa kuwa mwaminifu kwa madogo, anajua hata kwa mengi hautakuwa mwaminifu. Kwa hiyo lazima tuelewe kwamba Mungu anatumika hivyo, na itakuwa kwa faida yetu sote katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Tunasoma katika kitabu cha Waebrania. Hapa hatujaanza kusema madhara, lakini tayari unaelewa ya kwamba Biblia imetuambia ya kwamba wale watu wanaopenda kupata pesa ya haraka, wale watu wanaopenda kupata pesa ya haraka huingia katika mtego. Bwana Yesu asifiwe sana. Huingia katika majaribu. Na nataka uelewe ya kwamba hakuna mtu ambaye hapendi pesa. Na Biblia haikatazi mtu kupenda pesa, lakini Biblia inakataa tamaa. Na ukielewa kwa mujibu wa neno, tamaa ina maana ni kupenda pesa kwa haraka, kupenda kufanikiwa kifedha kwa haraka kabla ya wakati, au kwa lugha ambayo inaeleweka vizuri katika generation yetu hii ni shortcut. Wale watu ambao wanapenda pesa ya shortcut, pesa ya mkato. Yaani hiyo ndio tamaa. Au tamaa kwa njia nyingine ni kupenda pesa kupita kiasi cha kupitiliza. Unazo hauriziki, unapenda zaidi na zaidi zaidi na zaidi, na mwisho wa siku unaanza kupenda hata vile walivyo navyo watu wengine. Unatamani vile vilivyo katika mikono ya wengine, wewe ndio ungekuwa navyo. Hiyo ndiyo tamaa ambayo neno la Bwana linatuambia. Bwana Yesu asifiwe sana. Sio kupenda pesa na utafute kwa nguvu zako, lakini ni kule kupenda pesa kupitiliza, kupenda pesa kuliko kila kitu, kupenda pesa kwa haraka. Una juhudi zako mpaka nitajirike tu, nifanye nini. Hiyo ndiyo tamaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haya, tunasoma katika kitabu cha Waebrania sura yake ya 13, mstari wake ni ule wa 5 hadi ule wa 6. Neno la Bwana linasema, msiwe na tabia ya kupenda fedha, mwe radhi na vitu vilivyo navyo, kwa kuwa yeye mwenyewe asema, sitakupungukia kabisa wala sitakuacha kabisa. Hata twasubutu kusema, Bwana ndiye anisaidiaye, sitaogopa wanadamu atanitenda nini. Nasoma katika tafsiri jipya pia inasema, yalindeni maisha yenu, msiwe na tabia ya kupenda fedha, bali mridhike na vile mlivyo navyo, kwa sababu Mungu asema, kamwe sitakuacha wala sitakupungukia. Kwa hiyo tunaweza kusema kwa ujasiri, Bwana ni msaada wangu, sitaogopa wanadamu aweza kunitenda nini. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa Biblia inatuonyesha hapa ya kwamba tunaweza kuwa tunaridhika na vile tulivyo navyo. Yaani tusihatarishe maisha yetu. Asema, yalindeni maisha yenu, msiwe na tabia ya kupenda pesa, bali mridhike na vile mlivyo navyo. Tuwe na tabia ya kuridhika na vile tulivyo navyo. Unajua kile ulicho nacho mikononi mwako ndicho ambacho Mungu amekupa kwa wakati ule. Na mtu wa Mungu unatakiwa uwe na tabia ya kuridhika kwanza na kile ambacho Mungu amekiweka mikononi mwako.
kile ambacho Mungu amekupa, kile ambacho Mungu amekubariki. Hiyo itakuwa ni vizuri kabisa, na utaona maisha yetu yatakuwa vizuri. Na mtu wa Mungu, kinachomfanya yeye awe na tabia ya kuridhika na vile alivyo nayo ni kwa sababu sisi tunaamini ya kwamba tulivyo navyo haviwezi vikatufaa chochote tusipokuwa na Mungu. Lakini cha msingi sana kwa mtu wa Mungu ni kuwa na Mungu katika maisha yetu, ni kuwa na Mungu kama msaada wetu, ni kuwa na Mungu kama mlinzi wetu, ni kuwa na Mungu kama provider wetu. Hiki ndicho kinachomata zaidi, hiki ndio cha msingi kabisa. Na ndio maana Biblia inasema hivi, kwa hiyo tunaweza kusema kwa ujasiri, Bwana ni msaada wangu, sitaogopa mwanadamu anaweza kunitenda nini. Ukiwa na Mungu unaamini ya kwamba hakuna kitu kinachoweza kukushinda, hakuna mtu anayeweza kukuzuru, hamna mahali ambapo unaweza kukwama, hauna pingamizi la kufanikiwa au kurealize mambo yako, kutekeleza mambo yako, hauna kikwazo maadamu una Mungu. Kwa hiyo mtu wa Mungu anatakiwa kuelewa kwamba kinachohitajika katika maisha yake ni ushirika wa yeye na Mungu tu. That is the first thing that kila mmoja anatakiwa kukihakikisha kwamba kipo. Lakini masuala ya pesa haya ni mambo ya baadaye tu, Mungu anajua jinsi anavyofanya. Ndio maana tunaposoma katika kitabu cha Mathayo mtakatifu sura yake ya 6 mstari wake wa kuanzia mstari wake wa 24, Biblia inasema kwamba hakuna mtu awezaye kuwatumikia mabwana wawili, au atampenda huyu atamdharau huyu, atashikamana na huyu na atamwacha huyu. Mungu akasema hamuwezi kutumikia Mungu na mali. Na asili ya mtu anayependa pesa sana huacha Mungu na kuanza kutumikia Mungu. Na kuna wakati wengi wanaishi ni kana kwamba wanamtumikia Mungu, ila kwa sababu ya kupenda pesa walishaacha Mungu bila kujua. Lengo lao sasa sio tena kutumikia Mungu. Kazi zao sasa hazimtukuzi Mungu. Nia yao imekuwa ni pesa, lakini bado hawajajua. Wakiitwa watumishi wa Mungu na wao watajitokeza, maana wanaamini ya kwamba hata wao pia bado ni watumishi wa Mungu. Bila kujua tamaa ya pesa imeshawatenganisha na Mungu. Kwa hiyo tuwe makini sana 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 sana. Na mambo kama haya utayakuta wakati ambapo unaweza kusikia baadhi ya wachungaji, wahubiri, wahalimu wa neno, unakuta watu badala ya kufundisha watu upendo wa Mungu, kufundisha watu njia ya Mungu, kufundisha watu njia ya msalaba, kufundisha watu masuala ya kuja kwa Kristo, uzima wa milele, wameacha hayo. Na leo wako busy kufundisha watu mafanikio, jinsi ya kusafiri kwenda nchi za ng'ambo, waende Marekani, waende sijui wapi. Sasa mpaka sometimes tunajiuliza, wale walio sasa India, wale walio Dubai kwenye mnasema watu wataenda, wale walio Marekani ambako watu wanaenda, na wao wanahitaji kwenda wapi sasa? Kwa sababu kwa mujibu wa watumishi wengi ni kwamba mtu akifika Marekani ndio amefanikiwa. Tunasahau ya kwamba hata kule Marekani, France, kule manani wa Australia, Canada, kuna watu ambao wanaitwa na homeless, wako pale, walala hoi, watu ambao hawana makazi, wapo kule. Kwa hiyo kufika hizo nchi bila Mungu bado ni bure tu. Kinachohitajika katika maisha ya mwanadamu ni kuwa na Mungu. Hivi vitu vingine vyote vinakuja na faida katika maisha yetu wakati tunapokuwa na uhusiano mzuri na Mungu mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tuzingatie madhara ya kwanza ya fedha, kupenda fedha, yaani ya tamaa ya pesa. Tamaa ya pesa, Biblia inatuonyesha kwamba tamaa ya pesa ndio chanzo cha maovu yote, au cha makosa yote na dhambi yote, ndio shina la maovu yote duniani, kupenda fedha. Bwana Yesu asifiwe sana. Na tena andiko linatuzungumzia kwamba kupenda pesa, kuna wale wanaopenda pesa wamejikuta wamejiingiza katika majaribu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na majaribu ndio huingiza mtu katika dhambi, na dhambi ndio inayomuingiza mtu katika mauti. Nataka tuelewane kabisa vizuri, utaelewa pale. Tusome katika kitabu cha Yakobo. Yakobo sura yake ya kwanza mstari wake wa 12 hadi wa 15. Inasema, heri mtu yule astahimilie majaribu, kwa sababu akiisha kukubaliwa ataipokea taji ya uzima Bwana aliyowaahidia wampendao. Mtu ajaribiwapo asiseme ninajaribiwa na Mungu, maana Mungu hawezi kujaribiwa na maovu, wala yeye mwenyewe amjaribu mtu. Lakini kila mmoja hujaribiwa na tamaa yake mwenyewe, huku akivutwa na kudanganywa. Halafu ile tamaa ikiisha kuchukua mimba uzaa dhambi, na ile dhambi ikiisha kukomaa uzaa mauti. Bwana Yesu asifiwe sana.
Biblia inatuonyesha wazi hapa ya kwamba ile tamaa yoyote ile inapokuwa katika maisha ya mtu ni kama mimba, inachukua mimba. Na mimba huwa inakuwa, mimba ikishakuwa lazima izalike. Na mimba inayozaliwa, haleluya, mimba inayozaliwa na tamaa ni dhambi. Na dhambi nayo ikisha kukomaa inafanya nini? Inazaa mauti. Na kinachosababisha mtu azae tamaa ambayo itamuingiza katika dhambi itakayokuja kumuingiza katika mauti, ni kukosa uwezo wa kustahimili tamaa ulio nayo, tamaa ya pesa. Na ndio maana mstari wa 12 unatuambia heri mtu yule astahimilie majaribu. Kwa hiyo mtu ambaye anaweza kustahimili majaribu ni yule mtu ambaye atastahimili, atakuwa na uwezo wa kudhibiti tamaa yake. Tamaa inapokuja unaidhibiti kiasi kwamba hautafika kutenda tendo lolote lililo baya, kwa sababu una ule uwezo wa kustahimili. Ukiwa na uwezo wa kustahimili tamaa, utakuwa na uwezo wa kushinda majaribu, na utakuwa na uwezo wa kushinda dhambi ukishinda majaribu, kwa sababu majaribu yanatuingiza dhambini na dhambi inatuingiza mautini, lakini yote ni matokeo ya tamaa. Ndio maana ili ushinde jaribu na ushinde dhambi, lazima ushinde tamaa. Kwa hiyo mwanadamu anachohitaji kikubwa ni kuwa na uwezo wa kudhibiti tamaa ya mwili. Bwana Yesu asifiwe sana. Tamaa ya fedha, tamaa ya fedha, kwa sababu maandiko yanatuambia tamaa ya fedha ndiyo shina la maovu yote, yani ndiyo chanzo cha dhambi zote ambazo mwanadamu anazitenda hapa. Haleluya. Au chanzo kikubwa cha dhambi zote ambazo mwanadamu anazitenda ni tamaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Mungu atusaidie tuelewe pale. Na andiko linasema kinachomuingiza mtu katika dhambi ni tamaa. Kwa hiyo mtu ujaribiwa. Kumbe shetani huwa anamjaribu mtu kulingana na tamaa aliyo nayo. Nataka unisikilize vizuri kabisa, mtu wa Mungu, uelewe ya kwamba nguvu za majaribu anayoyaleta shetani katika maisha yetu ni ile tamaa uliyo nayo. Ukiwa mwenye tamaa, ile tamaa ndiyo mlango mkubwa ambao shetani ataitumia katika maisha yako ili kukuingiza majaribuni. Na ukiwa na uwezo wa kustahimili tamaa, kudhishinda tamaa, utakuwa na uwezo, utakuwa umefunga mlango wa majaribu. Na kama umefunga mlango wa jaribu, sio rahisi kuingia katika dhambi ya aina yoyote. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kitu ambacho unahitaji ni uwezo wa kustahimili tamaa, maana tamaa ndiyo chanzo cha maovu yote. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaendelea uelewe mambo haya. Nataka tuelewe hiki kitu. Kuna mtu mmoja katika Biblia anaitwa Yuda Iskariote. Yuda Iskariote, hata yeye ili aweze kumsaliti Yesu Kristo alitumia tamaa. Shetani alitumia tamaa ya Yuda ili kumshawishi Yuda Iskariote kumsaliti Yesu Kristo na kumuuza. Haleluya. Kumsaliti Yesu Kristo na kumuuza. Lakini maandiko yanatuonyesha wazi ya kwamba kile alichotumia shetani ilikuwa ni tamaa. Na hii tamaa, kulingana na neno ambalo tumelisoma hapa, ningetaji kitambaa. Haleluya. Neno ambalo tumelisoma hapa, maandiko yanasema ya kwamba okay. Samahani, kuna joto nyingi, wacha tu tujipanguze ili tuendelee vizuri na neno. Andiko ambalo tumelisoma hapa katika kitabu cha Yakobo inatuonyesha ya kwamba tamaa kumbe huwa inaongezeka hatua kwa hatua. Haiji mara moja kwa kasi moja na uwezo mmoja wa ushawishi katika maisha ya mtu. Hapana. Biblia inaonyesha kwamba tamaa huwa ina grow kidogo kidogo, inaenda inaongezeka, inakuwa kiwango siku baada ya siku. Haiji mara moja. Ndio maana Biblia inasema hivi, lakini kila mtu lakini kila mmoja hujaribiwa na tamaa yake, huku akivutwa na kudanganywa. Alafu ile tamaa ikiisha kuchukua mimba, yani tamaa inaanza hatua ya kuchukua mimba,
alafu ile mimba inakomaa. Yani tamaa kumbe inaenda inafanya nini? Ina grow hatua kwa hatua. Na ndio maana nikasema habari za Yuda Iskariote. Yuda Iskariote, ili shetani aweze kumtumia kwa kusaliti Yesu Kristo, alitumia tamaa. Na ningetaka tuangalie jinsi gani tamaa ya Yuda Iskariote ilienda nayo ikikomaa hatua kwa hatua. Unaposoma katika kitabu cha Yohana sura yake ya 12 kuanzia mstari wa 3 hadi wa 6. Biblia inasema, kisha Mariamu akachukua chupa ya painti moja yenye manukato ya nardo safi ya thamani kubwa, akayamimina miguuni mwa Yesu, na kuifuta kwa nywele zake. Nyumba nzima ikajaa harufu nzuri ya manukato. Ndipo Yuda Iskariote mwana wa Simeoni, mmoja wa wale wanafunzi ambaye ndiye angemsaliti Yesu, akasema, kwa nini manukato haya hayakuuzwa kwa dinari 300 na fedha hizo wakapewa maskini? Yuda alisema hivyo si kwa kuwa aliwajali maskini, bali kwa kuwa alikuwa mwizi, kwani ndiye alikuwa anatunza mfuko wa fedha, akawa anaiba kile kilichowekwa humo. Bwana Yesu asifiwe sana. Hii nimesoma Biblia tafsiri jipya. Kama una yako ya zamani nayo imesema haya, lakini tafsiri jipya napenda hapa kwa sababu inafafanua vizuri kile ambacho kinaweza kueleweka katika Kiswahili kinachotumika kwenye kizazi chetu hiki. Inasema ya kwamba Yuda Iskariote, wakati ambapo Yesu alialikwa katika nyumba moja, ana mwanamke mmoja anaitwa Miriamu, alichukua kibweta cha maramu, yani marashi ya thamani ya nardo. Ilikuwa ni marashi mazuri kabisa ya thamani. Akamwagia Yesu miguuni pake, akaanza kumfuta kwa nywele. Biblia inasema kwamba Yuda alipoona yale manukato alitamani, mpaka akasema kabisa waziwazi, anasema, mbona haya marashi yanaharibika hivi? Haya ni ya samani, haya yangeuzwa, hatungekosa kupata hata dinari 300 zote, na hii pesa ingeweza kupewa masikini. Lakini mwandishi ambaye ameandika kitabu hiki anasema Yuda hakusema hivyo kwa kuwa aliwahurumia masikini, si kwamba alikuwa anawajali masikini. Kilichosababisha anasema hivyo ni kwa sababu alikuwa mtu wa tamaa, na ile tamaa ilimfanya yeye alikuwa mwizi. Bwana Yesu atusaidie sana. Aseme Yuda kwanza alikuwa amepewa mfuko wa fedha ya Injili, fedha ya huduma ya Yesu Kristo. Yeye ndo alikuwa treasurer. Lakini maandiko yanashuhudia kwa sababu ya tamaa ya Yuda alikuwa anaiba zile fedha zilizokuwa katika mfuko aliyokuwa anauchunga yeye. Unaona pale? Kwa hiyo uelewe kitendo cha Yuda Iskariote kuja kumuua Yesu hakikuanza ile wakati alimuuza Yesu Kristo. Ni mtu alikuwa na hii tabia, na hii tabia ilienda ikikomaa kidogo kidogo. Alianza kuiba vitu ambavyo vilikuwa ndani ya mfuko wa fedha aliyokuwa amepewa na Yesu autunze. Akawa anaiba, anapoteza siku moja. Nazungumza na mtu ambaye wewe labda umewekwa mahali katika kampuni ya mtu, katika duka la mtu, katika biashara ya mtu, katika kazi ya mtu, unatunza hazina. Unajua pale unapochukua hela ya mtu unaiba kidogo kidogo. Leo unaiba change, leo unafanya hiki, siku moja unaongeza hata bei ambayo haukupewa, bila kujua ya kwamba bei saa nyingine ikiongezeka inaweza ikapoteza wateja. Hiyo ni tamaa, inaanza kukomaa ndani mwako taratibu. Haitaishia tu kupandisha bei. Kuna wakati utaanza kuchukua na pesa za mwenyewe. Unasema hesabu sielewi hivi, na unapoteza tu. Na mwisho wa siku hautaishia kumwibia. Kuna wakati hata unaweza ukamuua yule bosi wako ili wewe ubaki na mali zake. Tamaa inaanza taratibu. Kuna watoto wadogo walianza kuiba sukari nyumbani. Walianza kuchomoa hela za wazazi wao. Mwisho wa siku wakaanza kuchomoa watu hela kwenye poketi zao masokoni. Lakini mpaka sasa ndio majambazi sasa wakubwa, kwa kuwa wazazi walijua ile hali ndani ya nyumba za watoto. Hawakuwakataza, hawakuwaonya, hawakuwakemea ile tabia mbaya waiache. Waliendekeza, ni utoto.
itakuja tu atabadilika. Hapana. Asipokanywa katika umri mdogo, atakomaa hivyo hivyo, atakuwa hivyo hivyo, na anaweza kuja kuzeeka hivyo hivyo. Kwa hiyo ni wajibu wa wewe mzazi kuanza kumsaidia mwanao katika ule umri mdogo, kumkanya kwa yale matendo anayoyafanya yasiyo ya kiungu. Mkataze aache kuiba. Hiyo ni tamaa, itaenda inakomaa, na siku moja mwanao atakuja kuingia jela, na siku moja atakuja kukamatwa, auliwe kwa mawe au achomwe kwa matairi ya gari. Kuwa makini sana na kile ambacho mtoto wako anakifanya kinachoambatana na tamaa ya fedha. Mwisho wa siku kinaweza kikamuisha mtoto wako, ukawa umeenda hasara, na mwisho wa siku hata wewe utatoa hesabu mbele za Mungu. Maana Mungu alikupa mtoto, lakini haukuwajibika kama mzazi ambaye Mungu alitarajia uwajibike katika maisha ya mtoto. Jina la Yesu Kristo lipewe sifa. Unisikilize kwa makini kabisa. Kwa hiyo Yuda Iskariote alianza hivi, taratibu tu, taratibu. Baada ya kuanza kuiba vitu vilivyokuwa katika mkoba wa Yesu, akafika hatua anaona mwanamke ambaye anataka anamtolea Yesu Kristo sadaka ya marashi. Yeye anaanza kukasirika. Tamaa inaanza kumwambia hata hii inaweza ikauzwa ni pesa. Mwenye tamaa ya pesa, kila kitu anachoona hata kisicho chake anakipigia hesabu ya pesa. Na mwisho wa siku hata ishia tu kukipigia hesabu ya pesa, ataanza kukipigia hesabu ya namna gani anaweza kukipata. Na katika kule kupiga hesabu ya namna gani unaweza kukipata ili kiwe cha kwako, usipokuwa na uwezo wa kukipata kwa njia iliyo halali, utatumia njia isiyokuwa mzuri, mauaji, uchawi, na hapo ndipo mwanadamu huingia katika jaribu, maana umekwenda kutenda dhambi, na mwisho wa siku mauti itaingia katika maisha yako. Kwa hiyo ile tamaa ilikomaa ndani ya Yuda. Mwisho wa siku tukifika katika kitabu cha Luka sura yake ya 22, mstari ni ule wa kwanza hadi ule wa 6. Neno la Bwana linasema ikakaribia sikukuu ya mikate isiyotiwa chachu, iitwayo sikukuu ya Pasaka. Na wakuu wa makuhani na waandishi walikuwa wakitafuta njia ya kumuua, maana walikuwa wakiogopa watu. Shetani akamwingia Yuda aitwaye Iskariote, naye ni mmoja wa wale tenashari. Akaondoka akaenda akasema na wakuu wa makuhani na majemadari jinsi atakavyoweza kumtia mikononi mwao. Wakafurahi, wakapatana naye kumpa fedha. Akakubali. Sikia, akakubali. Akatafuta nafasi ya kumsaliti kwao pasipokuwa na mkutano. Bwana Yesu asifiwe sana. Sikiliza, unaona ile tamaa ile. Nataka uelewe kwamba Biblia inasema hivi: muwe macho na kukesha, kwa kuwa mshitaki wenu Ibilisi ni kama simba angurumaye akizunguka zunguka akitafuta mtu ammeze. Kwa hiyo Biblia inasema shetani huwa anatafuta ili atafute ni nani wa kumeza. Ina maana hii shetani huwa anazunguka katika maisha ya mwanadamu, anatafuta mlango anaoweza kuingilia katika maisha yake ili kusababisha majaribu yatakayomuingiza katika dhambi. Na asipopata huo mlango, anaachilia, anaondoka. Hivi ndivyo shetani anavyo. Kwa hiyo kama tamaa haipo, mlango wa jaribu umefungwa, shetani anaondoka. Anapozunguka pale, akipata mlango, anaachilia jaribu. Najua mimi na wewe tunajua kisa kimoja katika Biblia kimeshuhudiwa, habari za mtumishi wa Mungu Ayubu na shetani. Nimesema shetani alikuwa anazunguka na alifika mara kadha kwa Ayubu, lakini hakupata sababu yoyote ya kumjaribu Ayubu, mpaka wakati alipofika mbele za Mungu. Mungu anamwambia, umetoka wapi? Unatoka katika kuzunguka. Kwa hiyo kazi yake ni kuzunguka. Na uelewe ya kwamba kuzunguka na kutembea kwake, hazungukagi bure wala hatembeaki bure. Anatafutaka ni mtu yupi anayeweza kumumeza. Na mtu ambaye anayeweza kumezwa na shetani ni yule ambaye anaweza kuacha mlango wake wazi, alafu shetani amuingize katika jaribu. Na ndivyo ilivyofanyika. Alivyoenda kwa Ayubu, alikosa nafasi,
mpaka anarudi kwa Mungu, anamwambia Mungu, nimekuta ukingo wako huko pande zote kwa Ayubu, ndio maana Ayubu anakupenda. Mungu akamwambia hapana, Ayubu anipende juu ya vitu, hata ukipenda nenda ujaribu vitu vyake. Mungu ndiye aliyemruhusu, lakini baada ya shetani kuwa ameshashindwa yeye mwenyewe kwa mbinu zake, hakupata mlango katika maisha ya Ayubu. Ni ombi langu kwa Mungu ya kwamba siku ambayo shetani atakuja katika maisha yako kujaribu, asipate mlango, kwa sababu hautotawaliwa tena na tamaa katika jina la Yesu. Unaposikia neno hili, omba Mungu akusaidie usitawaliwe na tamaa.